na huku maji ya maziwa yaliyoko katika eneo la bonde la Ufa yakiwa yanazidi kuongezeka na kuzua uharibifu na kuwahamisha binadamu. Kwingine ni wakati wa mavuno, samaki wa ziwa Nakuru wakiwa wameongezeka mno na hivyo kutoa fursa kwa wengine kupata hela. Mwandishi wetu kutoka maeneo hayo ya Naivasha, Willy Dennis Njiru, alizuru ziwa hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Kwa miongo mingi sasa, ziwa Nakuru limesalia kuwa makao ya ndege aina ya korongo, lakini leo ni wachache tu wanaopatikana hapa, kwani lishe walioipata awali imebadilika. Hali iliyochangiwa na ongezeko la maji kwa 100% kutoka kilomita 35 mraba hadi kilomita 70 mraba na kuondoa chakula chao, kwa kimombo algi. Hata hivyo, ongezeko la samaki limeshuhudiwa kwa zaidi ya 80% kwa kipindi cha miaka mitatu. In the last 5 years since we've been doing the research on the lake, we've realized that the fish population has risen by over 80%. Nakuru hii hatuko tunajua kama iko samaki. Lakini maji wakati ilipotoka hapa nje ndio tukajua kwamba kuna samaki. Sasa hapa imekuwa mahali ambapo watu wanatembea. Ni kama watalii sasa. Kaja tukabebwa na boat, although it was exciting and terrifying experience because I've never been in a boat before. Nilisikia hapa hivi kumejaa maji, juu napenda samaki, nikasema wacha nikuje nikule samaki for the first time. Hatujui kama huwa zinawafaidisha ama zinawafaidisha watu wengi kutoka mahali pengine. Eneo hili lina shughuli nyingi na limepewa jina la Kisumu ndogo. Beatrice Khayanje ni mmoja wa waanzilishi wa eneo hili na anashabikia bidii yake. Na wakati tulianzisha, wengine wakakucha wote waathiriwa. Tukaambia kila mtu atukae hapa, tutengeneza kibanda. Mtu anapiga mkimo, mwingine anapiga chips, mwingine anapiga nini. Maisha iendelee, tupate 50 ya watoto. Kama samaki iko, soko haliwezi isha. Juu hata watu wanakuja wengi, wanakuja kuangalia re. Mengi yamebadilika kwa miezi michache kwa ziwa lililokuwa na samaki aina moja aliyeletwa hapa kumkabili mbu miaka ya 60. Mimi sijaona shida yote kuhusu hizi samaki, juu si mara ya kwanza kukula ama ya pili. Samaki wa Nakuru iko tofauti na Naivasha kwa sababu ile Naivasha ukichoma ukiangalia inakuwa kama inakuwa white. Flamingo sasa wamekuwa replaced na samaki. Na tunaona hiyo bado ni mzuri. Haya ya kijiri, msimamizi wa mbuga hii ya ziwa Nakuru anatoa mwito kwa wanaoshabikia kituo cha samaki wa ziwa hili kwa sasa. Our studies were done on the fish and we realized that the lead, one of the heavy metals, is above the recommended levels or standards by Food and Agriculture Organization. So continuous consumption of fish, that this particular fish in the lake, can be hazardous to human health. Katika siku za awali, ziwa Nakuru lilijipa sifa sufufu kwa ndege aina ya korongo waliojaa katika ziwa hili kwa maelfu. Leo hii ni maelfu ya samaki badala yake. Nikiripotia Runinga TV 47 kutoka ziwani Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.